Your Excellency William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, my brother and my leader, Wycliffe Ambetsa Oparanya, fellow governors, fellow leaders, na watu wa Kakamega wote, hamjambo. Mimi nimekuja hapa kutoka Migori na salamu ya watu wa Migori. Watu wa Migori ni wengi na wamefurahia jambo hili ambayo inatendeka hapa. Na Mheshimiwa Rais, Migori people salute you. Migori people believe that democracy is about compromise. Democracy is about negotiations. And it's also compromise where you compromise with your competitors, but you don't compromise on your principles. So I want to laud you, Your Excellency, as a strong leader who has the courage and continues having the courage to discuss with your competitors to bring the nation together. Your Excellency, we are behind you. Unajua huko Migori sisi ni onjelo janamu. Na wewe ni onjelo jagot. Na kuna onjelo japap. Sasa hiyo onjelo yote na Wakenya wengine, wengi wengine wakiwa pamoja, naona tutafika mbali. I want to congratulate my brother and leader Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wewe ni mchapakazi. You are a grassroots person. We in Migori and in other parts of Kenya will be looking forward to feeling you. Na Mheshimiwa Rais, I'm happy. Hata huko Migori wale brokers walikuwa nasema wanakujua au umewatupa kando, unaongea na wananchi direct including me. Thank you very much and may God bless you. May God bless our brothers and sisters in Western and may God bless all Kenyans. Asante sana. Asante sana Governor Ochilo Ayacko. Ningependa sasa kumkaribisha Governor Wakisi ambaye pia ni deputy party leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa Simba Arati, karibu. Aye. Kakamega hoye. Hebu nisikie mzuri. Kakamega hoye. Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, magavana, wabunge, seneta, nataka nichukue nafasi hii nilete salamu za Kisii. Salamu kutoka kule Kisii kusema kwamba congratulations, wewe sasa umeingia katika serikali. Lakini pia nataka nilete salamu za baba Raila Amolo Odinga. Leo pia ni birthday ya mama Aida Odinga. Kwa hivyo baba Raila amesema kwamba mnaposherekea kuchaguliwa kwa Mheshimiwa William Ambetsa Oparanya kama waziri, pia msherekee birthday ya mama Aida Odinga. Ni wangapi wanatakia mama aishi pia kwa siku nyingi? Kitu cha pili, Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega wakati wa kampeni mimi nilikuja. Unajua mimi ni deputy party leader wa O. Hebu nikimaliza nikisema ODM namaliza kimaringo tu. O. Hivyo. Mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM nataka niweke bayana mambo haya kwamba sisi kama ODM hatuja